Tumezipata taarifa mbaya kumuhusu mwanamuziki mkongwe wa nyimbo za injili Rose Muhando. Tafadhali, pia nikukumbushe kubonyeza maneno mekundu subscribe ili habari zetu ziwe zinakufikia kiurahisi. Siku kadhaa hapo nyuma kidogo zilikuwa zikisambaa video na story kubwa kuhusiana na mwimbaji wa nyimbo njili na mzungumzia Rose Muhando kufanyiwa maombi kule nchini Kenya, ambapo ilidaiwa Rose Muhando alipandisha mapepo huku akiongea maneno yanayoashiria kuwa anachoma moto mikono. Swala hilo la Rose Muhando kuombewa lilisambaa sana kwenye social network na vyombo vya habari tofauti tofauti Tanzania na hata nje ya Tanzania, ambapo baada ya hayo yote uhalisia wa Rose Muhando unamuonyesha mikono yake inakuwa kama imeungua hivi au ina vidonda vidonda, swala ambalo limezidi kuwashangaza wengi, pia akionekana kudhoofika kiafya. Lakini baada ya hayo yote kutokea, sasa tumepata taarifa kuwa kwa sasa hivi Rose Muhando amelazwa chumba cha wagonjwa mahututi wanaohitaji uangalizi maalumu, yani nazungumzia ICU katika hospitali moja huko nchini Kenya. Chanzo cha habari yetu kilidai kuwa Rose Muhando amelazwa nchini humo na wanaoshughulika naye ni waimbaji wenzake wa karibu, lakini wanafanya siri. Chanzo chetu cha habari pia kilisema hivi, mimi nanukuu: ni kweli Rose Muhando amelazwa ICU na ana hali mbaya. Inasemekana kulazwa kwake kunahusishwa pia na madawa pamoja na vidonda ambavyo anavyo mikononi na usoni. Mpaka hospitali aliyolazwa wanafanya siri ili watu wasifululize kwenda kutaka kujua kilichomtokea. Ila ni kweli Rose Muhando kalazwa na inadaiwa anatakiwa kubaki hospitalini hapo kwa siku 30 akiwa chini ya uangalizi wa madaktari. Hayo aliyasema mtu wa karibu. Ili kupata uhakika wa habari hii na undani wake, basi Limo Media tunafuatilia kiongozi wa chama cha waimbaji wa nyimbo za injili Tanzania cha MUFO, Stella Joel, ambaye alisema habari hizo za Rose kulazwa ICU wanazisikia kwa juu juu tu, kwani hawajaletewa taarifa rasmi. Stella alisema pia wanazifuatilia habari hizo kwa undani na watakapopata ukweli basi watakuwa wazi kusema lolote. Mtazamaji wangu wa Limos, sasa ili uendelee kupata habari yote juu ya hili na nyingine zinapotokea, tafadhali hakikisha umesubscribe. Subscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe yaliyopo chini ya video hii. Kisha itakujia kengele, hakikisha unibonyeza pia. Sisi tunamwombea Rose Muhando arejee kwenye afya yake mapema. Nilikuletea taarifa hii, naitwa Rehema Kavishe wa Limo Media. Unaweza pia kuniachia comment yako, lakini pia usisahau kulike na kushare. Asante.